wanazidi kutifua kivumbi kuhusiana na masuala mbalimbali, ikiwa ni siku moja baada ya muungano wa NASA kutangaza kuwa wataenda mahakamani kuweza kupata suluhu kuhusiana na matokeo ya urais wana leo pia hadi kesho kuweza kuwasilisha kesi hiyo mahakamani. Kuna mengi tuliyokuandalia, kwanza tupate vidokezo. Misa ya wafu ya aliyekuwa meneja wa teknolojia ya mawasiliano ya IEBC Chris Msando yafanywa Nairobi. Sherehe za kuwaapisha magavana zaanza rasmi. Je, hatma ya wanaopinga uchaguzi ni ipi? Na macho yaelekezwa kwa mahakama ya juu nchini baada ya NASA kutangaza kwenda mahakamani kupinga uchaguzi wa Uhuru Kenyatta kama rais. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Ndugu jamaa na marafiki wa mwenda zake Christopher Msando aliyekuwa meneja wa teknolojia ya mawasiliano katika tume huru ya uchaguzi na mipaka ya IEBC, leo hii wamekusanyika katika kanisa la Consolata Shrine jijini Nairobi kwenye ibada ya wafu siku mbili kabla ya mazishi yake yatakayofanyika Jumamosi hii katika kaunti ya Siaya. Mkewe Eva Buyu Msando akimtaja mumewe kama rafiki aliyewajibika na ambaye hakuwa na nyongo na mtu. Ujumbe mkuu kielekezwa kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuwahukumu washukiwa. Msando aliuawa siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. So as we stand of peace, we must not tire asking these very hard questions. It is wrong. It is not fair. Look at the babies. My oldest is 10. If I include Jacob, my oldest is 17. And our youngest baby with Christopher is 2 years old. Are you happy? Because I know you're watching. May you not have peace. And vengeance is of the Lord. Na Mungu atatupigania. We as a family believe that Chris died because of his job. He died because of the work he was doing. If he was at National AIDS Council, I would be having my brother with me. He would have not died. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. Kwingineko, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua ameapishwa leo mjini Machakos kwa muhula wa pili baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Mutua ambaye ni kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap amesema atahakikisha kuwa kaunti ya Machakos inakuwa kiuchumi. Mutua ni mmoja wa viongozi waliotangaza azma ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. I, Alfred Nganga Mutua, do solemnly swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God. Pale sasa taweza kutia saini. Pale ataweza kutia saini cheti cha inauguration.
Kando na kuapishwa kwa Daktari Alfred Mutua, mpinzani wake katika ugombeaji wa ugavana katika kaunti ya Machakos wa Vinya Ndeti, ametoa kauli kwamba anaelekea mahakamani kupinga ushindi wa Mutua. Wavinya anadai kwamba yalikuwepo makosa katika uchaguzi wa Machakos na kudai kwamba ana imani na mahakama kuwa itatenda haki. Alfred Mutua alipata kura 248,670 huku Wavinya Ndeti akipata kura 208,834. Indeed, even the international community, as we speak here, were able to meet us, and in their preliminary report and findings, they confirmed there was excess misuse of public and county resources. Those were used to campaign for one candidate, and that candidate is known, and that's why he's in a hurry to be sworn in today. And therefore, that is nothing to worry. There was a glaring abuse of even the county officers. We are going to fight in court. You know, before the elections, we were taken to court so many times, trying to be stopped from going to the ballot box. Yeah, at the end of the day, we won. And I'm sure even this one, we shall win, because we know what they have done. Yeah, we met the international observers. They made it very clear what was happening on the ground. So let somebody not come out and say the international observers said the elections were free and fair. They were not. We have the copy of the report on the misuse of public resources. So for me, kile kiko ni kuambia watu wa Machakos, tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kusimama na sisi. Tunashukuru sana, tunajua mlipiga kura, na kiti ni chetu, na tutaenda kotini. Vile tulishinda kotini, tunajua tutashinda tena, kwa sababu tuko na imani na koti zetu. Tuko na imani na koti zetu. Wametuzuia, tukapita the first hurdle. Hii ya pili tena, tutapita. Kwa hivyo watu wa Machakos, mchukue nguvu. Tunajua hata watu wa Machakos wako pale. Tumeona mabasi, tuko nazo mpaka kwa picha. Amebeba watu kutoka nje, kutoka Makueni, kutoka Kitui, kutoka kwa kutu kwingine. From all over, wakuje hapa, ndio waswewe in. Watu wengi wa Machakos wako hapo. Tunajua kile kinaendelea. Na hizo ni pesa za Machakos. Ameanza kuzitumia vibaya. Hata siku ya kwanza. Kwa hivyo tunamwambia chuma chake kimotoni. And I want to assure you, watch this space. I don't give up easily. Kwingineko, familia ya kiongozi wa chama cha Leba, Babu Namwamba, sasa inahofia maisha yao. Hofu hiyo ni kutokana na mashambulizi matatu katika muda wa wiki mbili nyumbani kwao huko Port Victoria katika kaunti ya Busia. Kwa mujibu wa msemaji wa familia Professor Tom Namwamba, mashambulizi hayo ni ya kisiasa. Watu hao wasiojulikana wanasemekana kusababisha uharibifu wa mali katika nyumba hiyo bila kuiba chochote. Sasa wanaitaka polisi kufanya uchunguzi na kuwapa ulinzi wa kutosha. They broke the door glass, broke the padlocks, and managed to pull the locks to access the house. That night, somebody walked up to my bedroom. And when I just turned and noticed somebody's in my bedroom, I screamed and raised alarm. I called my wife to wake up, and that person, I saw him run out. By the time I put on my gown to get out, I could not see him, but the door had been badly damaged. We reported the matter to the police for investigation. We thought the person will not come back. The next day on 7th, they now came back and now accessed the house through the lower house, the sitting room, the lower sitting room. Because this house has two sitting rooms and bedrooms all over. So they accessed the house, but the advantage is the door that accessed the upper house had been secured. So they couldn't get to
to where they had gotten the previous day. The strange thing is that on the two occasions when they accessed this house has 95% is electronics, home theaters, toasters, coffee makers, whatever. They never carried a single thing, even a spoon, from this house, leaving me to believe that this was a politically motivated attack, either to scare me or believing that there were some essential documents in this house, or possibly thinking that maybe I might just be the person who, a custodian of finances for campaign for my brother. After the second incident, I assumed they could not come again. As investigations go on, my life is in danger. I cannot run away from my home. I had to ask the Dean of Studies at the Kenya Military Academy permission, because I was not in a state of mind that could lecture the cadets, to give me permission to drive back immediately. I got Nakuru yesterday. I had to drive back today morning to get here so that I see what has happened. And that's why I've gotten here. So I want to appeal to the police and the security agencies to speed up their investigation. I want them to come and pick this mosquito net on my bed, go test that blood for DNA, and pursue these criminals. Because I strongly believe this is a gang sponsored by Rafael Wajala to intimidate the Namwamba family as a way of getting to Ababu so that they can paralyze his focused thinking. Waizi walienda kwa ndugu ya mheshimiwa. Now there is a case of burglary. We are investigating to establish. Tunajaribu kutafuta hawa. Kwingineko, viongozi katika kaunti ya Kisumu wameahidi kufanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba familia ya mtoto Samantha Pendo aliaga dunia baada ya kupigwa na polisi imepata haki. Baadhi ya wakilishi wodi wateule waliitembelea familia hiyo kwa lengo la kuwafariji na kuwasilisha ujumbe wa heri kutoka kwa gavana mteule Peter Anyang Nyong'o. Shadrack Miti anaarifu. Samantha Pendo, ambaye baada ya kulazwa hospitalini kwa siku tano aliaga dunia, atasalia kwa mfano halisi wa udhalimu wa polisi ambao licha ya umri wake wa miezi sita pekee walikosa utu kwa kumpiga rungu kichwani kwa kisingizio cha kutuliza ghasia na kuwakabili waandamanaji mjini Kisumu. Na Jumatano jioni, baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Kisumu walitembelea familia yake Joseph Abanja na mkeo Lensa Chieng ili kutoa faraja zao. It's very, very unfortunate to lose such an innocent angel for things which they have no idea about. So mine is just to bring professors, the governor's condolence to the family. Ziara yao ikuwa tu kuhusu faraja, bali pia ilisheheni ahadi, ikiwemo ujumbe maalum kutoka kwa gavana mteule wa Kisumu Peter Anyang Nyong'o. We are equally trying to help the family raise some more funds because we know they've left a very huge bill at Aga Khan Hospital. So as the leaders of Kisumu Central, we are doing our best so that we ensure we also play our part. Licha kifo chake Samantha Pendo mikononi mwa polisi, huduma ya polisi pamoja na kaimu waziri wa masuala ya ndani na uratibu wa taifa Fred Matiang'i amepinga kabisa dhuluma za polisi dhidi ya raia waliokuwa wakiandamana. Shadrack Miti, KTN News. Kundi la wanaharakati lililokuwa likifuatilia uchaguzi mkuu kwa jina Kura Yangu Sauti Yangu limekosoa matokeo ya urais yaliyotolewa na tume huru ya uchaguzi na mipaka IBC. Wadau hao kutoka mashirika mbalimbali wamesema mfumo wa kuwasilisha matokeo kiteknolojia ulikuwa na dosari kubwa. Less than what was being streamed, and when you went to the IBC portal, it currently shows the number of votes cast as 15,591,217. This basically reveals there is a standing gap of 517,555 votes. Number two, the total number of registered voters certified after the KPMG audit was 19,611,423. This was down from 19,646,000
673. You remember after the audit, IEBC did attempt to do some cleanup exercise. That is why the number had reduced, so the certification was slightly lower. The total number of ballots in the ballot packing list, which IEBC had provided, was 19,613,846. However, the IEBC chairman declared the total number of registered voters at 19,637,061, a difference of over 25,638 of the total register. The number of registered voters in 45 counties varied from what was announced on August the 11th, and it bears repeating that register already carries more than 1 million dead voters. So we should always remain alive to the fact that even after the cleanup exercise, the register did retain those that are referred to as dead voters. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Niruhusu nivute pumzi kidogo. Nitakaporejea tutakuwa tunaendeleza mjadala kuhusiana na swala hili la NASA kuelekea mahakamani, zile taratibu ambazo zinatarajiwa. Sasa tukiwa naye wakili Duncan Okatch Mohamed Abdullahi, ambaye ni mjuzi wa masuala